tumepata neema jina lako lihubiriwe kwa usiku. Edala ki Jeremiah Ogalo. Katika boma la kina Jeremiah Ogalo. Ogalo na Romogo. Ogalo nilikutana naye. Kawa anie pini Kisumo gi George Otieno maka Ming. Tulikuwa na Kisumo na George mwana wa Ming. Gija duong muna Ludo mobedoni. Na mse Aludo ambaye ameketi. Gi Solomon mawuda Ming. Pamoja na Solomon mwana wa Ming. Kawa daki Nyalenda. Kama tulikuwa tunaishi Nyalenda. Bodo wadake otumichulo sling alofu gimia dek. Bado tulikuwa katika nyumba ila kukodesa alofu moja na miatatu. Ikinde moroka odwano mukurea mogopi. Wakati kama thuruba ikangusha ilo nyumba yetu. Newa uogi yere maya mondo wadua manyo otumoromade wadonji. Tukaenda na Jeremiah tukapata nyumba pa kukodesha. Newa yudo otumasiling alofario gimia beach. Tulipata nyumba ya lukumbili na miatano. Ajiet nonji suwani odna alofario gimia beach. Mwilinsi akatuambia hiyo nyumba na lukumbili na miatano. Newa kone mondo keli kio ya urumu no wane iye. Tukamambia lete kifungua kafungue tukangaria ndani yake. Samano wino mondo manji kifungu keli. Wakati alienda akalete kifunguo. Newa ringo mondo kikubio yodwa. Tulitoroka ili asitukupate. Niketi nengo marichulo na lufario gimia bit na okinyale. Kwa sakarama ya kulipa ilo nyumba ikuwezekana. Tingeba ni Yesu ya Galili. Wachilia Yesu mgalili mkono. Emo mio kawa dogu yuguti nosani. Ipo kama tunataka unge usiku huu. Asero mongi Jeremiah kote monenu. Tumekutana na Jeremiah kishudia. Wachuni wajiasai moya alono. Anasema neno la Mungu ambalo anahubiri. Noro mokode kaini ngama lango sufria. Ilimkuta kama mtu alikuwa na lamba sufuria. Udinu sufria che tudinu besindi. Alikuwa kipima tena anaweka kivuli. Tu injili nora dokode kaini kanyo. Injili ilimkuta akiwa pale. Kawono kawa ya lo injili. Leo tukihubiri injili. Ni wewe ni msiepine kwamba mumre nyako moro mende sawa kuna kij
Iliyoko majo mtuwe Sili chibu kone fuga Iliyalo mali Jehova Sili weza buwana Amiyo ijili duo Amusifu Jehova Inge marine ya Semanuel Siria nchili ya muna Hallelujah Gana rango Nilipota zama Maneno chunye uotiji Kisa nikaona mweza wana Kanda matunji upongi richo Wome wanya jesho maovu Kawuno kutieno Leo hivi usiku Yalo injili jamale Wanaobea njili watakatefu Njili karedu oko Njili kube jawabu Uinjo ojoloen Kia wana jesho Imaritamwa yalo tuonge Ya kusababisha tusugeri Ikit nyake sami ya leni Nana hata hiti tuoberi Ya yulu ni karedu icho Ilipata kwa babadi Wakoneo nyaka loya Haijalishi yata loya Majangadi bura Mbabu Ijo jakundie Shikia jakundie Judges nyome dupin Wakumu wali kati chuna Kanda maricho loko joneko Wame wali ugesho wa shiri Ajoki ngado buya Wali kata kumo Mondo chuo kendregi chuo Ili wame wachiona Wamoro kendregi mon Wake na wachiona Agijo maria kumusomo Hawa ni wasome Wapinjwe jomale Ni waulisho watakatiko kawudi odonjo Wamba kijana kwa mingia Ikal moro mpizo tike Na mwingine mame kwa Ni mama mae gaoda Hama hundi mke wangu Richo loke janeko Maovu ya mgeosha wa shi Ujarime ndodonjo Binti wako pia mengi Ginyako wadigi Na binti mwenza Iwa kundi unidoko zinyuomo Kwa mpatiye maari Ni manechi yege Kwa manio mke wangu Richo kudeo Maovu ya jare Ati mingi masters Hata uwe na rigre Wanyalo loke janeko Mgeosha wa shi Wewa ya linjili kende Acha tumere jame Hallelujah Hallelujah Wewe alinjili kende Wacha tobele njewe Angoma ditamo uwe utieno Mbona tusionge oseko Injili miyalo ni Njele matobele Eni kende mogolo niku Nino preki ya kendo wa shema Iketi paulo wacho Maana paulo wa shema Ijo hivya nyangwen Katika kitabu cha venia Matendo paga rio Ine kumina mbele Ni wajia sae Ya kuwa mbeneru la buwana Ungima utio Yuhai ya tena Obito layo ligangla Kale shaidi upanga Opao modonjo Ya penya ya ingia Kamu puhungi magichuni Katia uwae na moyo Uwenigi ondogo Katika viungu na moyo Jili ya madonji obuongo Jili ya ingia kwenye ubongo Kata nekudaki obuongo Kata washimu ya kanda yobuongo Jili dojo magolo neko Jili ya toa washimu Kata nekudaki echuni Kata ukaba kutu Jili dojo magolo Jili ya ondowa Tonge nyo wa winjo chineka Chitu nishiki ya panyuma Ilando ni daktari Wakitangacha daktari Akie vujo tuwa sebita Tuo Amefanya usheche Mama kielo mano Nini ya sababisha Nekuda kiechunye Ana washimu gania Mano kideu niye daktari Yalishi ni daktari Wayalo injini teko Wabere injini kufa Wayalo injini nyalo Wabere injini mamu Wayalo injini loko Wabere injini kawano Oh hallelujah Oh hallelujah Amina Amina Hallelujah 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 Eni kataricho da kichogo Ataja pukua inaka Dungoda mna sana jale Wana usifiwe Amiyo Yesu diwa Na musifu wana Kata enigimo ya keremo Hata kama ikondani edamu Injili bilo gole Injili itayondoa Kato dakifuni Hata ikokaniko viungu Injili bilo danyo magole Injili tenge yondoe Okumari inye maleni matek Sio yako ndongomu Injili noranyo kisakayo Injili ipata shakayo Etao ni marije liko Katika muji wa eriko Kaneko na kichunye Iwapo wana washimu Sakayo kineo chili el Sakayo kwa chumwe Sakayo kineo chili el Sakayo kwa mjane Sakayo kineo nyotitich Hakujali mratina Uchimba ni injili kalo Lakini injili lepopita Sakaya manu uvuyo Sakaya ni akaongea Kwa ni alibagino lokaneko Kasema mindi washimu Ama ya nyake nyotitich Na mnyanganya atu yetimu Ama ya nyake chili el Na mnyanganya ato mjane Ya uningili okalo wea Injili ata niyata Injili ni alo wake oda Anantakaribisha njili Ya mobi uwema Yenye atengia kwa ema Kuni ani kama betani Anasema hapa nipo Anema injili lokaneko Hili aminigyosha zimu Adomi leo mwenye tindo Memaki kuleta watoto Takelo ne minu warito Misho na wete mama natuto Kamin wa uwe Mama kiongea Dingo tala dinera Na kujutio kita Kulukai uwe yo Leo wivi wa kiongea Injili vio esa Injili tadrea Yeji injili doteko Mana injili ni ngofo Awarunga mwye Yoko anayamini Tungo na wane jaloyo Utukofo kwa mwishu Hallelujah Hallelujah Amina Amen Eni teko nye saima warunga mwye Ngofo wana inoko anayamini Ema ni watinge bari wane esu wana Hebu tuachie mikono. Tinge bari ni Yesu. Ashirie wani mikono. Kwa ngama ni ndomo nene. Umwambie naye lala amu. Wadwa la mwenye sai kutino sani. Mara tutaomba Bwana hivi sasa. Jiwe tiwa kwa nini nene?
mwamusho mwa Bwana wangu ni Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Wadini bilinjo kaje hali ule kodi. Penge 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 ndo ni biji. Ulizo. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Amen. Amen. Richo lo keja niko. Maovu ya mgeosha washu. Lo keko ngima. Na ale mgeosha akiwa hai. Apako jalele. Sifa kwa Bwana. Richo lo keja niko. Maovu ya mgeosha washu. Kai kuyuti no sani. Wanapo shema usiku. Solomoni lako wachini. Sulemani anaomboleza. Mano mama yeko rojo yeko. Yule ni mwenye haki mazadi yote. Solomoni rango pin. Sulemani akatazama dunia. Wale ndio maricho lo kojo neko. Akaona wanageoshwa washu. Kaona richo no. Leo hivi ushada. Yo ni mmoja kwenye kanisa. Ingia hadi kanisani. Mama huko nyaka jodoro mko Geuza hata wakuwani wa simu. Nyadolo kia pogo nyateka nisa. Mane mkuwani ya juu kutofoke. Iyo kaja mkendo luetiri. Tapata anai muombea. Mane mamu kiko nyuolo. Uyo ndio nasa nai. Tunike jiga mungu wa rono. Mana anaisa nai. Pericho loko janeko. Pia na maobu na nisa. Kingi sura mari nyate. Wakitazama sura. Kamea ite kaiti nyadolo. Sikio kama ya kuwani. Pericho loko janeko. Mana maobu emeka. Kini mungeri moku duwa jipenje. Kini okari ya take osu. Kini ukipenje to wachoni ya. Kiulishwa na shema Kale kate ya toni Ikiwa ngumu nitajitua Mwanaweli ya tinu mudiriti Ikuwache mtoto Ahoma timo regi ngimane Kitu kwani ya fanyika Risho lo keja niko Oafu ya mgeusha Ui jojo male Basu wa shukia wataka Hae mumi jiviriwe yalo Kama ana njiriyo mehiwa Ikuwa jipinjo duwanyo he Kana duke mechafu Hino mergi jo somo Uniamelewa na osho Hino mergi jo dolo Uniamelewa na kuwa Hino mergi jo rieko Imelewa na wanyiki Ramego miyalo Osana ya Galili Osana wa Galila Yesu kenedu oko Yesu niyo jibo Nibuwe madhari juda Malangu la yuda Alfa Romeda Alfa na Omega Karomo wa Pasaka Unakuno wa Pasaka Kini majoke no nonagi Kiwe wadeshu waka Kili injo Sikia Katitabri Yesu kawono Ukata Yesu Osana edu oko Osana niyo jibo Mbo wa chonia Nikolo sebo Onge kuo Kuna wakwafo Kumnyingo mo Washina lengi Jiki Yesu Jiki Yesu Jiki Yesu Jiki Yesu Jiki Yesu Hallelujah Hallelujah Osana no kende Osana peke yake El kende mutingo duoko Diyo ana jibu Onge din mabeja loen Amuna dini suri Manyalo hulu riche pin Yataweza doma Maya yali Yesu din mabeja Wacha ni ubiri Yesu dini suri Jika no wali polo Yali teuliwe bingu Ochuno nye sahi Hili mbidi buwana Akatuma mwana wa peke Awano miyoro Yesu Mwana Yesu wana tumuwa Mwana Yesu neno Yesu wana wana Miwegi matendo Kwa biti wa wenyewe Kari chulo kujo neko Givi Eli El Kapuki Doromo Sama Polo na Orango Wakati bingu ikawa Neno ya Wutumon Vigana wa wake Kari chulo kujo neko Ulikuwa wa shimbo Na chuno nyasai Hili mbidi mwana Kono nyasai oruwele Akatuma mwana Achiel maonge moro Mwanya shimu La devo vio na mo Mwana anakuja Osana vio golo richo Osana bona mo Mwako pinjo neko Omege osho dunia osho Omege onge yeso Laiki peke yeso Hallelujah Hallelujah Amina Amina La devo nobiyo kadini nitie Udari alikuja kama kuna madini Tudini okinyal golo richo Lila dini yange tuwa maovu Maemu menye kendalo magumuma Niposha ata nyaka Shagano Manugi manota more Nijabe okulicho shidikana Mariam nige kanisa muleme Mariam wana dini yake Tuhe nige chodi abiri machodo diyo chien Ilana wa shirati saba Manujal maricho loko janeko Nimwenye megeoswa na washimo Yajo samaria nige kanisa muleme Ipi wa samaria naenda kanisa Tuhe nige chua uchi elma ukichuoge Ilana wame shita shua Manujal maricho loko janeko Mwenye maobe megeoswa washimo Kahudo wani gijiadi Leo imi tunabanga Makata kende wele kuwaya Richo lo keja neko Amegeosha wa shimu na bata Richo kolo konga toja neko Amaomitika Hallelujah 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 Iulo kenya wegi moro Utapata biti wa wenye Maricho lo konja neko no Amaabe wa vimegeosha wa shimu Enoga moremo Yeye anapachishwa mima Kugulo wite pipa Anandawa na kutuwa pipa Oga moremo Anapachishwa mima Kugulo wite pipa Anatoa na kutupa Richo lo keja neko Maova mgeosha wa shimu Okonyal pa Hawezi kumbuka Nile benga lumiyo Kwaba kuna nyakami Kapuro miugiko makodonga Atakuwe mkongwe Kakuro tika ungenga matae Kama wezi ungozwa Nijolo keja neko Maobe mebegoza Nini tindo muwite chogo Nani wa
Simba. Mwabiri Simba. Wewe yala mina. Mwabiri ya mina. Wewe yala nabi. Mwabiri nabi. Yesu nye peko. Yesu mwende mwafa. Yesu mwende mwadi. Yesu mfande mwafande. Eni Alfa. Ni Alfa. Eni Omega. Ni Omega. Yesu Simba. Yesu Simba. Andor Juna. Walangu la Juna. Alema Jehova. Mwaka wa Bwana. Mama unge mbala. Mashiena mawa. Tegu kuchino. Usana adamo. Yesu Jalma Be. Yesu mwato mwema. Utine pinka magamo. Useko kataka. Uijo jomale. Yesu Simba, Yesu Simba, atomeriricho, atama, aloko ngato janeko, ngao ngao Simba, lili gangla, lili ni upanga, lili nyundo, lili nyundo, lili teko, lili mafo, lili duoko, lili chibu, haleluya, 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 njili okineo kataricho lo kijane kichalo chokora, njili wezi kuwacha atikamu mekua kama chokora, njili bila choki, njili takusanya, udie kwa wayali njili, wacha tuubiri njili undie, njili nora edokodeta au Nairobi, maana njili nipota kuli Nairobi, karicho lo kwa wajoneko, kama maovu ya metukweza wa shimu, wani hindi tuwa mayo pesa, tuwapinga watu ngeta na kwenyamanya pesa, wani wakwati wa madeba, tuweenda kulewa nazo, ye tongdi ni ongi njili, lait lepange kwa njili, nisasi dino nega, ningekuwa nimeshukwa na njili, njili noromona, Kapo yonga lama marbunde Lama shina lama ya bunde Njili bende chunya Njili naipenda Njili nefundiwa Njili fundiwe Matuamo wale parowaka Natusoni anguwa Njili notango Njili nini Njili kontrakta Njili kontrakta Kero nejolwe nyutegi Nanachika nyuma Njili notango Njili nini Njili nesponsa Njili sponsa Njumba njomale Nafoto watakati Njili notango Njili nini Njili eja ocho Njili mutore Mayoyo mayoa Anatulisa unahapura Njili notango Njili nini Njili jago useyo Njili natodara Njili simbo marwa Njili miatagini Njili wende jaloe Otokoko kwa kwa Hallelujah Hallelujah Tungi nowero manua Kama siyo iyo Tungi nowero manua Kama tari kutona kutona Doko neonge Hakune jibu Sono mono watonia Sono nasema Mayegi matimore Hijo yatedeka Echuni ya uotiji Kama ya vijana Nirijo loko kijonero Otari mefanya kicha Omeo gini ya pinjo mato Heda kwa mawetu Kapori gijo mati Alawane nyo wachanga Kama uyu kutieno Uinjo ojo male Nye watakatifu Njiri ni halo Njiri tunobiri Njiri gola mutieno Njiri ya pinga labe usiku Unora jalmo doke ngimane Ataka manja rudu kwa mashake Unijo waliwa Nasema wezetu Ani makabiru Nimeji metuka Gino loka janeko Hiyo ya mawe Olo kaja neko Aweleka kicha Wani gichu wadi Tukone arono wangabi Maka unu richo loko juneo Wabi maweka kucha Inyaloyo kadichuo Uleweza baya mwana ume Ujua mchiege Anaweja wabu wake Inji pinde malo Watoto wake Niyo yudo mpango waka Amepata mpango wakando Naku utugi yebo yebo Anaemba na yebo yebo Mpango wakando Iyo mpango wakando Utugi wamuti ngemalo Anaweza nena kia Richo loke janeko Eta nimeka kicha Mpango wakando Iyo mpango wakando Utugi nanga mot Nija moweo na wenga mewacha Ema chimo ono nasi Siku mbaja tamustekere Ika hejango Kwa sababu gani Pango wakando Pango wakando Ochalo nyonyodi Ika mbaumbu Manyodi kapodigo Ika kukunya kama unasoa Peso rumo Saele prese meisha Okibine Aita muona Wayalo ye Unaubidi ya soa Alfa Rome Alfa na Omega Alalo Alalo ya Alalo Alalo ya Shima kose nyodi Siku eme nyonyeshwa Mi humo kwa bolgam Ume Isha kama bolgam Galmani utugi yebo yebo Wenye likuwa natembea juju Ema biwe yu hiki mok Hata kutu hata kupangusa Galmani utugi yebo yebo Wenye likuwa natembea na hizo vuhu Ema biwe yu hiki ni yao Hata kupangusa kama unahara Galmani utugi yebo yebo Wenye likuwa natembea na hebo yebo Ema biwe ungeyo Hata kujua Nisa mwenye ya toho Haenda kumeza na imetosa Miche molo kide Kwa bibe kufaka kucha Emo mi Yomana Kawuna chua mage Amina! Amina! Richo loko joneko! Ota nimeoka kicha! Sano koro koneo! Saia esi jali! Iwuna kenya pini juono! Unapata mtoto wa uwe mume! Dia sikuli kitiene nono! Anaenda msule kwa mkono mkutupu! Nyati mpango wa kando! Uwe mtoto wa mpango wa kando! Titere sikuli na piko kena gigari! Sule na pikipika magari! Umerawe ilumu! Wacha uishe! Chima ilumu no! Siku ya kutu!
uono wa. Unasikia baba yangu? Kaa ukadie mura. Sienda kwa hukumu. Yale ukimwua, huyo atatoka. Ilichomoloke neko. Kwa hiyo nimeweka kichaa. Choro ni nakadi. Lazima lazima niende. Simiona demo hiyo. Simiona amekuja. Ukono simiona ya. Simiona kwamba. Simiona ya. Ndotoka tu. Nika top DJ. Alifika kasi yangu. Iko maruwa ndani. Kaibisha hii kasi. Kalvari. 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 Ni katika hayo hapo hapo. Ema ema ya satani. Atanyaga ya satani. Otine. Hiyo mamlaka yake. Kwa kwa ya utumo. Habari za watu ni wajua. Uneko. Wana simu. Kwa kwa ni wewe. Habari za watu sana. Uneko. Wana simu. Simu na pono dagi. Siku kusaya. Nema kafara. Kafara. Workshop Sayuni. Hawezi fika Sayuni. Kapebo dagi. Kofari ataka. Kafara. Kafara. Ukidom Galili. Hawezi baki Galili. Kapebo dagi. Udaya mekata. Ni msafara. Kafara. Neka top Kalvari. Nige Kalvari. Hallelujah. Hallelujah. Utingo musalaba kono yo male Jote neduto none nalimano Mayesu no kendo kowe ongimane Yesu chimo kato Yesu jakwet maber moye rombo Hallelujah! Puno chomo Kalvari! Amelenda Kalvari! Napego digulu neko! Odari alaenda kutoa kicha! Chimo no pini chil! Iyo siku ilikilisha isatemuka! Inyo makonyo loeng! Oh vita imesika wene vita! Yesu wato matonge lwa! Rafiki ya Mariam na Marita. Natego jalo majangono. Oo dali mwuto wa neema. Ngono ni nitie gutieno. Neema yake iko na usiku. Ungeni matek matame. Hakuna kiliko ngumu na shida. Osana no nitie utieno. Osana hiyo iko na usiku. No se wale gero. Ate wana roho mtakatifu. Yeni mwijo na timo mabe. Leta ili kutenda mwema. Ungenga machelo. Hakuna mtu vile yagi. Manyalo kelo ni wako. Yesu leta majawabu. We wale Yesu. Atueleza Yesu. Osana ja Galili. Osana bara Galili. We wale Yesu. Atueleza Yesu. Ilungu mantia. Anaitwa Mwiloko. We wale Yesu. Atueleza Yesu. Alfa Omega. Alfa na Omega. We wale Yesu. Atueleza Yesu. Yaro moja sai. Oh wana kodoa Mungu. Yamanoya. We yale alichingwa. Kolero ni ya. Gani nasema? Rebe manochwe. Damu ilitirika. Emanongeo nego. Ililudwa. Yasai Uganda dutu. Mungu watu wote. Unu hutie no. Na usiku. Rebe ya